Mbunge wa Lang'ata Nixon Korir ampongeza rasmi Jalang'o kwa kuonekana kuwa mshindi kwenye uchaguzi mkuu ambao umefanyika na vile vile kufuatia matokeo. Hii ni Kangwana Media. Jina langu ni Charles Kangwana. Endelea kusubscribe ndani ya Kangwana Media na hapa ndio tutakufahamisha mengi zaidi. To the people of Lang'ata, I sincerely thank you for according me an opportunity to be your member of parliament for the last 5 years. It's been a great opportunity that you gave me an avenue to contribute to our nation building and service to the people. From the result we have tallied at the General Center, my competitor Jalang'o has led, and I want to congratulate his as he appears to take the mantle and move Lang'ata forward. Siasa si chuki, God bless Lang'ata. Huyo ni mbunge wa Lang'ata Nixon Korir kupitia mtandao Facebook kwenye ukurasa huu ambapo ameonekana kumpongeza Jalang'o kwa kusema kuwa hivi sasa kwenye matokeo ambayo yametolewa pale ama yanaendelea kuangaziwa pale kwenye kituo cha General, huenda Lang'ata basi ikampata mbunge mpya ambaye ni Jalang'o. Takwenda kufahamisha mengi zaidi, usiende mbali, hapa ndipo kwa Kangwana Media.